kuna makini wawili hapa. Ngoja tuanze. Umeanza na Osoro. Leo Osoro, unajua mimi huwa namfuatilia ndugu yangu pale mbunge wa South Mugirango majority wiki. Anaitwa Silvana Osoro. Huwa namfuatilia sana TikTok yake mimi. Na DM pale. Sasa Osoro amekutanisha Dr. Ezekiel Mutua ambaye ni CEO wa MCSK, CEO wa Prisk na Embarambamba. Kaambia hamuwezi ban Embarambamba. Sisi hamuwezi kabisa. Sisi wa kisitu tumekataa. Hapana. Huyu jamaa hakuna makosa amefanya, ni kucheza tu na matope. Ni kucheza tu na matope na kuruka masama na kuimba tunataka kunyonywa. Hivyo tu. Anaweza msamea. Hatujui ni nini. Kwa album yote ngoma moja ndo mbaya. Hatujui ni nini ambayo inanyonya. Kwa vile anacheza kwa matope wote alikuwa anavia anaimba ngoma chafu. Kumbe ni yeye amechafuka. Ni yeye mwenyewe tu ndo amechafuka. Ni yeye ndo mchafu. Ni yeye ndo mchafu. That's why hezi mba na masafi. That's why hezi mba. Itakuwa ngumu. Sasa akakutana na akakutanisha Ezekiel Mutua na Embarambamba. Prisk na Embarambamba. So kumbe nikagundua hapo wakati nilipokuwa nafuatilia hiyo video. Nikagundua kumbe wakili wa Embarambamba ni Dansta Nomari. Mimi nakwambia Dansta Nomari bora tu kuna kutrend anakuja. Bora kuna kutrend mali. Niko na reason kwa nini nakwambia hivi. Mali kuna vumbi, mali kuna internet, mali kuna data, mali kuna bundles. Hapo utapata Dansta Nomari. Tumekutana naye kona mingi. Nomari huyu. Ngoja. Hata bado kuna kona zingine tunapatana naye hapa mbele. Bora kitu inahusiana na kutrend. Omari na kudani hata free hata kurepresent. Ukienda kwa Omari useme niko na kesi. Anakuulizanga huko na followers wangapi? Lakini naye mambo ya law anaelewa. That's Omari mkali. Enda ni present Pastor Ezekiel. Enda na represent Embarambamba. Sasa hivi. Kuwatetea paka wapate nini. Kutoka kwa kanisa kwa Ezekiel mpaka kuzimuni. Mpaka kuzimuni kwa Embarambamba. That is a wide range. Omari, kazi ni kazi, okota pesa baba. Anyway, wewe piga kazi Omari. Piga shughuli, represent Embarambamba. Represent kila mtu hata ukitaka. Msafishe. Msafishe kabisa.